Yo, what up, good people, Guardian Angel, Jimmy Nagwanso, Gospel One. Tuko hapa studio, ingia. Vicky Pondis, Dayapon, Jack, tuko hapo pia, of course, mzee wetu, Mark Dennis, wako studio. Tumekuja leo kufanya mastering session ya Gospel One Festival. Tulifanya recording, we're doing the mastering session today. I think through the week tutakuwa tunafanya each song. We'll separate the songs into each audios. So we have a whole set show and then we have the songs separated. So tutakuwa na release kila song kivyake na video yake. So stay tuned for, you know, this amazing show. We'll give you the full show and then we'll give you, you know, the breaks among, you know, each audio na video yake. Kivyake vile Gospel One ilikuwa. So kama uko manage ku come through for Gospel One, tuna prepare show kwa sababu yako. So the month of October itakuwa an amazing month for you to be able to experience the Gospel One show at you know, the comfort of your wherever you are. Also, so come through mapeleke studio muone majama wale wako, of course, kwa shughuli. Also, Stebra yako kwa seta, acha endelee tu na shughuli yake. Ndio inakula hivyo. Hiyo hapo ndio inakula Nairobi City katikati. Na ulijuaje nilikuwa nimemkata? Ai, sidio hivyo tena. Hiyo haiwezi. Daki. Oh, kwa mkate. Hao ndio lazima wote. So jamaa tuko katika harakati bwana. Harakati ya kuwapatia show. Kitu hiko. Master mwenyewe huyo hapa. Alafu Jack ndo alitupangia set na bado amefanya mixing ya set. Sikujua maumivu ya usaliti yanachoma moyo. Baka niliposaliti wana yule niliyemuamini sana. Asante Mungu kwa kuwa unanipenda. Huzuni uliona. Asante Baba.